Wow. Hey. Sisi ndao, sisi ndiye hao. Wachana hapo na sisi. Wachana hapo na sisi. Tunajisikia wenyewe. Have you watched the video na mposti? Yes. Unachukua simu, unajipost. Kama haja kuposti. Unajiposti. Umechoka kufichwa. Jipost. Na pia kama umechoka kumficha, unampost. Simu yako. Mwanike. Vocha ni yako. Posti Mpenzi ni wako. Yes. Post. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't forget any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Wow. Hey. Sisi ndao. Sisi ndiye hao. Wachana hapo na sisi. Wachana hapo na sisi. Tunajisikia wenyewe. Have you watched the video na mposti? Yes. Unachukua simu, unajipost. Kama haja kuposti. Unajiposti. Umechoka kufichwa. Jipost. Na pia kama umechoka kumficha, unampost. Simu yako. Mwanike. Vocha ni yako. Posti Mpenzi ni wako. Yes. Posti There you go. Oh, wait. Wameona nini? Funga nini wewe? Wanaona Bangkok karibu na Thailand. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.